Kwezi wangalizi wa tukufu wa Imongoze FM, tosa na salamu, rehma na amani na zimwendeleni na kakula banjo kamba msijipara. Kwezi wa tukufu rudeli mwona usiku ya leo ripara ubahati na ujamalifu, rimpara umananya zuki watu, zamatu, babatu, muhu kama zimungu wapenzi wa idaula, wana mshinra Abdala. Mshinra ilo kamba wengine hanyi msimjua. Na olo kamba kwa simjua leo watsomona be enda na toa imaski wantu akone fete eh bas leo rimhiri yarume dagola tulini jeri hadisi moja na wanyu na waye rikie zifikra zlo kamba dezo azvinga harmai ya masiwa kabla yo kamba waye upoza be arudi atia na kandidatu irimba astahaide harmazi election za 2020 Babu, tuanda na ungia haruma mahatisi ya tu mtukufu, msuba dakika u Yesu wantuluka mba maza wangia na watuja wangiro. Ewa, kwezi watukufu mrangali yao. Na wamurvulishia, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ti ushukuria mananyasi Imongoze FM, mivuwa nitaha, rije, rihadisi mpavi. Ti jamarsi e skia vojana hujo unas jamana huja harman bunjilio rilfanya skia meso vavo vuantaha ti shukuria kabisa mana taparo jarma i radio ya hoini vale ode skia handa mzungu tujare ibwe na kamga bia matukufu na marhaba mtukufu karsi ka waundrangu mana rilata ingi lera vale karkaza mba 14 sana sabina zari ngeza na wana dakika na 10 minute deja mtukufu ratsoven zarijue wawe situation relu yona wos amini toujours 2021 au rikalera de rishukuru rirenge 2024 ah non car toujours ra dalai 2021 wala karina ukubali rarenga 2024 na la kulihali de date de 2021 lazim uzivote za raisi wa Komor, wa inyo de Komor, izifanyiwe 2021 zuwa. Ikemba u raisi asila wa harma shiswa shamzuwa. Vavo, yu kesi na hunu wala hunu. Karto juwa razima hatui i shariyansho. Vavo, taro hambiye mwananyasi, amba intongo yo, yo le ile watoro mba qu'il pleuve qu'il vente na vnyevwa na vkempevo na vke ntongo yentitso ka kamwa venze ilazimu zvote zvaniwe 2021 ou raisi wa hula wana rangu le 26 mai 2021 a kemzwa mavo yo kaisi na shaka kwezi dalili ntini do yo na amba 2021 tsuparwana le relo kamba Rismona al Imam Azal Osman diklaka tilo kamba ashkunzwani hohudu bahanu lokamba waye urengwa ha hashehu na shehulila ne lokamba ngazjava na dzalo umono zijiru waita mikiri tuno yobalwa na vokala vuka tashauti tashaushinye ndi nede mzwani hodu bahanu waye urengwa hauzuri dalili ntuno lodu bao wa Komori mba 2021 ituru tukayonzwani ewa marhaba na swala lo kwezi ita nafanya tofauti baina ya azali aenda unzua na ringwa fete na itunanti ya lazimu ende nzua ni 2021 yonzo ntongo mbili tofauti wanzuani wasilinda idati yo yije na ka azali kafanya zivu kandisa hufanya convocation ya ikoro electoral novembre 2021 20 vo wanzoni wa ile wa zanzimazai rangu vavo msuhuambia mwanyasi marangu rai vita in novembre 2021 azali kaira wa Komoro wafanya zi primere zanzuani vavo wantu wa mwile wa zanzimazai rangu vavo katovula nafasi bevani izini wanzoni waru wazi mana wakati kawaja Ni wakati wa hija nsuva hadi na sekto kana mo kama wa vende
Erike ba nukutona mba wakati wakafutoka nafasi. Zali, suwa sita uwa afanye zvote, zike hau salama, wantu wa vote, au asijambia mba sitye nzi harma mharbati, vavu wa partire idati. De imana, wasile orarongwa, mba sifanya pakti. Ritai wa komoro wa kevazima. Kabula karangia numa suala la ipakti, mana tuja lingie, ratove nza urele diferansilo ya ya ngazi jia na nzwani, amba ngazi jia azali. Wantua suona mba wolu kama sumvenza azali. Na ni nzwani wa sumvenza. Mbora tu venza urina nulie diferansilo, ina intongo ya dzama bandu wawo, wole wa kumonu wa aminba kweli kutoka 2020. Yewa, basi ni intongo yo nyangu kabisa ya huyelewa. Ini intongo ya bumbo na hulka. Kulka na relewa nefete, masi watu yale, masi wa ya watu wa vamoja, wasi dimi nzima, wasi ali nzima, wasi bekarsina stwabia li uzo uzo, watafauti. Kula si wa shina tafauti ya shazi. Donku itafauti ya nzua na ngazija, de iyo, harma ya hadisi. Ngazija, waya senyesa, utukivuwae, harma zintongo zijirio, rangu leo. Mana sisi yenyesa harma tendeyo harma mendele demzwani arwaza hizi arwazi tawakati wa hija da atohibu atoero ya fidia na yenyesa bainta kubali na ile sojao na kaza likafanya attention mtongo hiyo amba no leo ilazimu lishe yezi wakati wa lazimu sojao lezo. Atafsira mba mzwani wa hibu wa mrama. Tutojua rongo ya halo. Yani mzwani, timpaka aje, aja ababuhe. Arongo hibu wa ikana ntungea umoni. Vavode imana, riru mwambia mba, azali, atahadhali. Asitie nti hama mharbati. Vani zinkar siru zurongo mba humresiza. Deir surongo deikwe, desto jiriwo. Desto jiriwo, ikawamba wasi, raiparo wakatiwo. Zode ritofanya ujita hadisifanshie na huzisaidia. Kula ntongu ya utongesa azali, aelewe, mba lazima azie. Imandahe skoma 2021, lazima azie. Rizote tutozifanya. Wala karto ria, wala karto zama. Welewa mjimazamu. Dovu, yode ntongu ya lazima watu waelewe. Dovu, ukamba ngazija, asidumbi zwa mikirini, watu wasilagua, hiyo haki. Na hiyo ni kalte de inamna ya wangazija inamna yao. Ni wanzuani inamna yao yangina. Yani zini demarche za mbali na mbali. Nsifiki wa mna kofikiri mba azalea ilewa hiyo. Na nsifikiri ahelewa. Demana wasiru nao amba leo ato lawa wa imenyewe ato utara lawe. Watu wafikiri mba vala ya rongwa demili ila srongwa tu. Ila srongwa tu. Latse wantu wa mamini wa na zintambo zae wa mini wa dunge de asijua fete weka si mjinga asijua fete mba kato jua ashia 2021 nam mtukufu ratove nza rijue mana arsona mwisoni honu watu wakapara waparanya na kumoja pia o wakoda intongo moja pia o be mwisoni honu arsona uja unukua yai daula ya hakilo yani ilo faransa rwemba des parti politiki pia zaka vumoja zako daimba azalia na lao benyangu sukumalo sine pakti montre sona moriwa mau kutuzi aduku havani utashindo rambi itongo ya tsongesa tai ukutuzi nwaja utashindo redzi manupavi ipakti ya sinyavani ya sinyavani leo marhaba mongozi sifikira mbalo. So ala muhimu kabisa na wamitu ushukuria ivuaja nalo mana yode madhumu ya tu Raja Marseille Rijeri irifanya ntongo rumola husisintia yani wazungu rumo hukonsolide pact mana rumo hukonsolide ntini mana pacti ni risini benu kinshia vantu kawaili vantu kawaili wa imana yao vantu kawaili wa mana ntindasi nya pact. Wavu nsandri sarabuzi, mana tinda sinya pakti. Lokari sinyi pakti ni mana, randisa imbwanaini, rangu, na vawe lazimu ni hirongo ileo, wantu ele mba imbwanaini kayandisa
le 24 mars 2019, mm. Mbanaini wa siwa salia, mm. Riyandi sa rangu 2018. Yani rangu ya hadisi ya Medina, mm. Ya mtamlu. Ile mbana ya siasa kinyume na azadi. Deni gouverneur Salami, mm. Kafungwa de à partir ya mars 2019, ouais, ouais. Kabla. Mm-hmm. Il est des mbwanaini wasi randi sa mbwanaini rangu zi asizi azalazi azitekeleza basifanya asizi, mm-hmm. De raelewa mavale asifanya asizi za ntambo amenye iturnanti yorielewa, mm-hmm. Vavo nyangu wakati huo randi sa mbwana rahiwana na ikinyume na yezi azali ata wakati ra waswili izivote zafanyi wa ideas vote arongwa mba waide uraisi vafanyi wa institutioni organizasyoni rongo la CNT, mm-hmm. Yani Conseil National de Transition CNT kaja na mavuna rongwa ai vavu ilazimu riime, mm-hmm. Rifanye pact yani rifanye uvwa moja rifanye katiba la uka vwa moja, mm-hmm. Ili rwani na i diktaturi ya azali, mm-hmm. Mana zintongozo pia zifanywa, mm-hmm. Nazo zika vaka sente, vaka parti d'opposition, vaka union de l'opposition, vaka zintongozo pia zika de zintongo tujuru za kwenda gobo, mm-hmm. Navani narelewe mba iturnantini sela de nzuwani, yani wenda nzuwani ni rende wakati rumi ya lafudhi irongo leadership, mm-hmm. Leadership ina relewa nefeti karso rongo ambavale wanzuano wasiji tenga, mm-hmm. Au waude wenyewe izintongozini weke lalalala, mm-hmm. Risongo watumba wanzuani ivote senda nzuani 2021 inde mana i leadership ina maurde halo 2026 sirto rongo amba leadership isenda mwali, mm-hmm. Ini slogan unu mrongo wa urongo amba zivote senda nzuani, yani ziprimeri senda nzuani, mm. Situ betuka amba rivo renge mbwana rifanya shinzuani zide, mm. Halu, mm. Mm. Vavo rirongo amba sifanya zintongozo rifanye pakte riitai wakumori pia wasinye wakubaliani amba senda na mbwana ini rimitowe azani. Mm. Leo impact imkaisi ya Shinzuani, mm. Ini impact ya Shikomoro, mm. Ini impact irongo amba pour l'unité nationale, mm. E tournanti ya Nzuani na tournanti ya Mwali 2026, mm. Ya Nzuani 2021 ya Mwali 2026. Vavo nchongoe watu wa ilazimu wa ilewe na mnaio watu leo wata wajungu, mm. Wafanye mtongo za uzangina, mm. Wasirisire gyeruwa mbiembano inazimtongo tide namna hiyo ilazimu rikeva moja na wasikarazi ya huyeleza mba karisi na utenga mba uleja ule mtu fulano de unuva moja de huta hao, mm. Pact pour l'unité nationale maana risi juwa mba na kai pact ni kayasinywa, mm. Meso azale aja ataba iko puvali inti ito unguha, mm. Wanjua nika ato kubali amba leo tunati isibaki azela regeta 2024. Ne kasi wa hello i pacti ni mwisinge wabo mbongo amba ini pacti leadership ya Nzuani. Basi wabo leo ne kama mwende mwisha ambarisha wa huu henti ili mtu mwantu ni president wa ubita izi kongurabu zile transition, president wa transition, mm-hmm. Atoka Nzuani atoka mbazi jawa atoka mwani. Mwa wewe zito kwenye mazi hudumba. I transition ni, mm-hmm. Ini rahar mahuhadisi. Amba i transition normalement, mm-hmm. Naka ina nzi yandili. No. Naka wantu wamto wa azali, mm-hmm. Kabla, mm-hmm. I vensi meka ya pa. Mm-hmm. Yo farudu i transition ito kana mana mgazija. Aendese, ajwe afanye zivote. Yeah. Nakai i azali mtu mana askarazia, mm-hmm. Nakakara shinda ra mtu 2021 mbertu mtu 2022 au 23 de karton bana fasi de mana korwa vasanba, mm-hmm. Karton bana fasi enda ta 2024 abadan, mm-hmm. Donc nakarija rumto de après banda ye 2020 26 mai 2021, mm-hmm. Vavo
Mtratumto Azali, datso fanya au gouvernement intérimaire a joué à fanya zvote. Les wantu walio Faransa, les watanga, ata wa mize population. Si de Abdalago, Abdalago a toka umu. Donc, vavo, jambie fete, mongozi, na yoti nto wia shkomor, pia, zile ona o Mali, vafanywa kudeta mfano, ile ifanywa na wantu walio humu, de wa puse, i mamiltera, wa ima, wa ele wamba, mtuimu. Wana siji bali de si zamer si ritatae na rongwezi ntongo fete watu walio humu wao kana ushinzi akhilabu diaspora na iki ashkomo na iki ashmali na iki wao kana ushinzi parapona alio nsi shkwela untamu donc watu wao ni watu jao waja wasaidie ata intongo ni hijiri donc na kai hijiri na kade de peuple de a soulever peuple il se organise il y a un simple jusqu'au ça on fait ça des votes votes en zwan voilà donc les marhaba mtukufu ratsopenza rijue i tournatini mwiwani yao ini tournati mitsomba ibaki daima abada au banini tournati babani msenda ta 2026 sur belli wa kamadi sole unika mono mba i tournati kai kabombo vamos sujar isso a o har o mon mon Rahim para mwali wami ifikira angu na zone na karnamo vantao derto mia we peuple yelewe na mi speaking ba peuple ya komandi selewe ntongo ambari kenzi ivor fanye asizi rihadisi barsendele na tourna ta usizia yuni de volonté populaire tafsira ba wami mstumaini u president shi mwali and so to ali mbasuka to ku president ba bwana asiza to je sais pas exactement de na mna 2026 mengoni maori 2000 na longwe tongo itiani i campaign of 2021 tongo litsa ona president mzuani we kufanya sharia sha kweli shikenzi nzinju shikesha kweli mbamtu kasi ya fanya zwatsa ele ntongori lindo na president wa nzwana president rumlindo na ntongori lindo na president mwali kamwa venzeli wa huja aja hensi afanye assise arongwe bahaya na kentsir hadis si continue tournante au sizia non va voir peuple di prononce va sizia pia aka wantu asfanya referendum na ka asfanya mtini mabunjilio peuple des jours non mais inzia de hiyo Nzwani de sharia shikesha kwenu shikensi mwali de wasu jinji sarsu alama arsendele na ituma ta usizi mtukufu wawe mwana shinzwani na azali ne karelo auzuri wae kasi kawa iturnati bero ngwa iturnati do kamba jingeze ya mana bani yo kamura jingeze ya nyangu 2019 aji andisi ya ikontera 0 ta 2024 vabo arwatse na mbai 2024 yo atujua aheye ende ta 2029 be kesimzi kesimba za baba mwana 2020 na rugembe 2029 halu huu wao mwana mjwani kushindi sta hamilta 2029 wajarenga jao
wajafanya urudazaliwa wajingezia waja umaha uridhalo uradizwa kama basi kwezi wamu na mzoa mkulu be wami tifanya misomo wa wanzoa nuinga fanya misomo na walio na fikra njema Bisi fanya misomo, na mana kufanya misomo yode wasi ushinda, lisaidi nsi yatu, ibasa uhe, ikensi ya haki, ya sharia, ya tongo za kensi. Vavo, mjema zangu, mengumu antongo ziro zao, wasuasaye. Nsi ile ile, wami, nsirenga mfano wangu, wami mungozi, tingia likole, kabla ya independence, bien sûr. Sika interna komorde ya konlisa ya konno sa ya konladza tija ti lawa ti fanya bak ti para bourse komorde ya konlisa ya no sa ya nladza na humvinza ti para bourse tija tsom ta huenda ta u para licencia komorde ya konba pesa bourse na hieshi haya vawa mia ngwe lazimon fainti de wa muje kurengeza shilensi ya mba Yani ni rumishie. Yode imana na kafaransa vana kufanya zila laoneda komoro. Na kurumishie hali yangu nishindao. Wakati naenda komori naona zintongo. Denarongwa mba nisingi haruma siyasa. Maana zintongo sifanchia wami maoni yangu usona mba ntongo sena nai. Lazimu rumishie nzi ribuzu ze zimbizile zi. Hawema, nifanya wema. De imana. Bali lewo iniaza la tahafanye amba aketa 2024 tame 2023 initi sharia wala inti haki wala kasi inasfanya mtongo zahe apara kenzi apare faida za ufaume ikomba wakomorti wa mbazo na hiyo kurongolo amba hiyo diktature na hiyo tide hali wanyao wafanyo haruma zinzi risizo na haruma bandi za mtsi za shimrima tongozo sifa nchanasi risizi laani bas wamza kuenda na soma na jafanya tongo za ulaanifu uri mtu kasoma uri mtu abaliha matso uri mtu ikomba ana upezo wa matso mtiti ha? Wasi mtsi ile iru mishai lazimu leo ridive nekata nzani ya mzuri vavo hautani malizi nzani wa mbema zinizaza lafanyo tisharia tihaki karito kubali de imana karito kubali ramgisha afanya zwata au mana inti ile tiyahe ile tinti ya wanadam pia kabali hamato katafisi mba wanyi kamsikeni timba vale mje mlive kiswa tikesu ya kiswa tarumzie asifanyo mbovu Beti kemsikia kisho. Na watu tahafanya urdezini. Ulito mzia. Na vani, haika mzuana, haika mwala, haika maore, haika mgazija, ulito mzia. Na vani, azali urongwa nitongi ya kisa ina lile, na riele zefetu. Wasika ulito mfanya, karto kana kisho ambar simliva, ulito mhukumu. Sharia de ulito mhukumu, ozu mbovu hafanya. Walati da azali weki. Beta wani, warongo laoleomba, wafanya mbovu. Yofarudi vaje mahakama ya kwelo vani problemi ya komo taupara vasa ni mahakama kaisi njema wami mtu na lawa harmo intine bensi subu tunizu mba mahakama kaisi njema vavo zimbio zimrenda una ubabu fundu ufanyao na ukamba na maopoza de utsa zintongo zende hawe ma na mtukufuri riju wamba Wawe mengoni mwantu elo tawe 2020 mana unasibabu yo kamba wawo nwaja utawe ni president. Kandida. Wawo yu kandida yu president jawo. Mara. Kame zimbo avenze tu kwa kwa. Nishwamu. Mati utonde president. Utonde wake president. Mara haba lusualalo lifunga tana nali nako longwa vasa. Amba wami tsa kandida mana nsona. Tika komori, tila wa 2011 de naenda komori, tiyeshima asita ya ufanyazi komori. Tilewa, mavatuku nyingi kaseda. Kaseda. Haruma maisha, litumu, haruma usawa wa siyasa, haruma imakama, haruma unono, haruma... Ntaha, zangu fikira, nizi towe ili wa komori wasu hukumu. Wasukumu waone mba, fikira, fulani ile mshindada ajanayo,
ile njema. Yo na ipara ma impavio nzo washikaze na ipara impavio yo frahanku. Mfano, nsoambia, mahakama de domeni yangu. Sinafikira nyingi za mahakama. Za hubu za mahakama. Ike ya kwenu. Mengoni mazifikira zo mungozi, nsoambia mba, vantongo sample. Vantua rungo mbaana renge mahakimu wa jenuaje. Ano, tide hiyo. Tukamba katisina mahakimu wa makomo. Wavavu. Mahakimu wa juwao, mahakimu ikomba watofanya haki vanidio. Be problemu de volonté politique de kaisi. Wantua wafanya siyasa akomori, kawasi fanya zito wadia lazimu. Ne, juji wakomori, lazima ke mtu tafauti na mtu tu, na fonksioneri wangina. Juji uwe lazima ke na mshahara mwema. Juji ake na kondisyon maisha mema. Amba vale, wawe raia waivinga mpesa, utombe atohona mauru zile malambe, maana wae atugie roho yae. Yoko ila utamkwe. Vavo, wasirsifi kiharuma yi programu ya siyasa inifikiro wami, juji arendeni ya handa, juji ngazija kasiba kingazija asenda nzuwana. Na juji nzuwana ashe ngazija. Maana ule ahija ngazija, kasina mjema za hevale, kasina mtini bewale, asi juje wantu kawaji. Intongo yo muhimu, yo timalambe, vavo, isira mba majuji watu, ilazimu wafanywe nyumba, wakenti, na mizahara ya kwenye. Ntokufu, unasuri na jagu jonalo babo la parapure ya majuji, na asiri wasu wa komori, kafsi mtu bahani baika jinyawe. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Mana tini ulele mwanyahe, ulele mshe mwanyahe, ulele mwanzani wa mjini, ule... Deja nchongo ye ivungwa, kwela utawe. Juji mgazija enda zuwani. Kafutuja mrono hali, na kafa mtu umoja ajao. Amjuwao. Ito kama hasuku. Deja nivungu za ito. Ya vili, juji ule wakata ajiri wa nyumba ya sirkani, akenso nzuwani. Waye amakini deja mba iluwa yae, yo isiliva na isirkani. Wakataliyo na mshahara mwema. Waya makini ambavali waye. Waye manadamu atostahi ishari ya shide. Bebani, chongwe tunge sao. Ilese aledo kama juju wao. Wama ulo watu pia. Kawasiliva mwezo wa hifa. Wasiliva mizahara mivungufu. Juji mutafanye mahasaba ya usoma. Mtaenda volo 100,000 francs ou 200,000 francs, 400 euros, yeti maisha. Wakati kamba hawanyawe, juji, wode mtri kamba banda ya rais wa daula, alunga juji. Mana anazi pouvoir za hufanya imaka mahali ya lazimu. Utukufuwa mfano. Utukufuwa nyesa vanba ulazumani ya majuji. Na kila mtu lo kamba spanya hazi haruma ya mahakama kena mshahara wa lazimwani. Zipesa zoho suzona habi. Je ne sais pas si je suis un peu plus de 17 millions. Usha president wangu wami mshinda president Komori na kaza lilo ana 17 million wami nta tsitata ta inusu nta unzi mwinusu ya 17 million oralgabali yani nusu ya 17 million yo kombi yo ti 8 million 50 basi wami yo ni nyingi na president Komori ta 2 million euro tu kubali acha rongo 2 million euro be nsirongo 8 million Nainsi ya tuzo nyengi. Na valima na hudisa ito miliero. Leo kamba o presida wa Tanzania. Wa yunga 3 miliero. Nainsi. Basuwa sinarongoe. Narongoe de
de 4 000 ou 5 000 euros. Yo qui as. Nara isoto. Oh, non, je n'ai pas ça. Ah, son pèse. Eh, ou de mshahara. Ou rongolomba mwengi, nansi ou riat. Yana irongwa 4 000. 4 000, 5 000 euros ou 6 000 euros, il y a des mchara ou mais vous spray ou vous chez 2 000. Non, yo tito smout na Jafan, c'est bon, on a un chiffre, mais ce qui est sûr, les mchara azali, ou exagéré, ou tompon paka, na wanto et pire, ou si vous nous dites, va voir en Gali, il y a 8 millions, il y a économisé, 8 millions fois 12 mois, fois Jaou. Yo déjà zon pesa. Yo ito komble ya ma juji déjà. Ou se lo a manzano. Donc, nan tongo kada wa kada. Nsouba exemple ya vi. Wasi, karto jwaraka na yezi. Kemba ma président wa arim président na nyumba, président avira. Na nyumba se. Kan manati. Manati kaska na nyumba ya emaurde watwa baki. Na stahiwe, na kana retraite à voler, nakana chimiza à voler, mais tu vois la nyumba, tu vois la gari, tu vois la zone tongoje. Haya, va yangina. Leo ma gouverneur wa kawastena harmazaza, oliva pesa. Nena si liva pesa, si roxa, bepesa, si chacha. Manati, soit mtasirege hazina haya, afanye hazi la kanayo, awasemba la retraite à voler. Va au manzano wangu, na kutano hini. Uone deja, uwa mtu mwenzaki, ufanya hisabu. Maleo, ale, narenge gedeka mwenye barakaida, kavo zuzi. Akuliva mpesa, mtini. Walaka sifanya hazi, walaka sibi mpesa tuzilivo. Watuwa uwa wengi komoro na mnayo. Donk, i prezida unu, arongola mshindabda na ika prezida, mtogozo pia sizi mahatu. Zimpesa za wantu waringa mpesa bure bure. Bien sûr, vaze ekonomisto fanyo partout. Wantu wajwe mba riali ya sirkali. Yo ilazimu ihafadio. Donk, va ipisti yo. De, va ipisti ya wakana. Yo vavo sijibu fete kiswala lao. Doka mwenye, asirongo adisipan wala tside un jeune, un employé azali. Tide yo. Wambe le slogan. Slogan yo, wa ikubade. Voilà. Basi wo manadamu. Mtura iswada ula usirota u vote u rongo ye tongo ya utompe wantu. Wana, rongo unafiki. Yo ti haki. Wala iti karto mswa mihiva avo. Na tobiye maori. Wa uta u vote we hatambo. Wa minto onizu rongo vani. Tisizu rongo hauta hamba nivote ben siza mini. Mas ntoshinda ni isifani estofani. Relete basi. Basi nsuhambia. Nsuhuwa hadi mungozi na leore utohangia siku ya leo. Wasirisi na yakini bakomorvale. Wantu pia watoshinda fanyazi. Wapareazi wafanyi. Inderongo la ushihumba le plein emploi. Yorisia mini. Wantu watoshinda fanyazi. Wanati mshahara wa 40 euros, wala 30 euros, na 80 euros. De mshahara din, ambava kesmig a 300 euros. Vous savez, l'homme de Mazan, l'avant Léo Ravani, Léo le 11 septembre, Angihala, mais datia Léo, ton ambi, ambava mettre mshinoko, on voit ton cadre. Bah, yon sou, vahanti. Wasi, y plein emploi, c'est possible, comment, na mshahara, au moins, ou à 300 euros. Ou non, bah, c'est possible. C'est possible, mais il faut faire un chien. Léo Kousson a 23 kilos. Comment on va chômage, Mais quand tu as fait un ben, quand tu as fait un gagne mes chars. Ou tu as pas fait un chien. Ou quand tu as fait un chien, tu as fait un chien. 150 000 francs comme rien. Ou des chars en petit. Il y a des smig. Mais si on est quand tu as fait un chien, Alima Mwazali Azuron Mwamba a 90 600 emplois. Ouais, Mnafiki. Tu es toujours mana. Zasuron Mwamana, ouais. Wakumuka Sumza, ou le Mcha Echou a ma instabilité. Ah, mais waouh, ou Suzon Mbayo, c'est possible. C'est possible, Wakatou, le Yeshou a ma stabilité. Wakumur Wahouva Wamini Fouao. Wahamini Wahousei Diao. De Azali Kachimi Pouaga ou Vanaval. Na yu a had le nom de mon goût. Il est toujours un goût. Déjà, on a fait un peu comme si mezi si tayabaki si da tsushila afanye na va un swambi à partir de novembre
nakaka funga zikoliza wenda zai vokatuka na nafasi tuko yonzi mana kula suka avura hule arema hule antinwa hule ta dakan dak yule kweli venu wa mtiselo wa masera yae avira wa hirongoa valeja huu ntufanya jo no fikide na mna utola wao mtukufu na regea kwa suala la ekonomi uwanyesi za vani mba uto unguza mishahara ya watu lukamba wana mishahara milipofu surtu watu wa siyasi watu wa siyasi tide watu wa hasi tide mafonksioner wala tide tide mafonksioner vao sikam kasi vao sikam venu fete kinyume mafonksioner ma watu wa siyasi watu wa siyasi wao mishahara wao isivunguziwa wastol was avantage usfanya siasa usaidie de kusfanya siasa wakawa barara wala hii filosofia watajiria watajiria mtu na lishe andafanye hasa afanye commerce au afanye timbe uondoe waenda hama siasa usurumisha densi mtukufu mtonge sasa swala bani nambi haruma nyangu ikomori ya umwa komori mtu wa siasa ile kama hapa sesisiwa na serikali na dawla na kosho na mbira mwe na si jua ma hale di hadisi za hale kwa nata president taki le wa parose ziwa nyumba yudiwa rambulsezi mtu mtukufu halisi katam paro na mbaka fanya mara gafunya akali pardon akali radi nyumba yudiwa rambulsezi zimaliza daula wao mtukufu mbo ta wasuri matungoro deyo yushino fanyishia kumori tu kamba yushino rutu ifanya oblige rifanye sino vokar sifando mana zaki oblige rifanye na anketi za kwenu na wantu wa oleo rangu rangu ziye zizavira pia vashintu armasharia urongola la retroactivite yani sire gyanuma welewa sharia akila muka shifanya regle retroactive be tushifanya maana akomori zulu watao barege nyuma uzimaliza nyangani watu waiba kula mtaiba komori nyamali ya daula na kehashiri ajambie mbavani borwa na sisi tuka venufu rabuzi tuto ambia kula mtajona na magajala ashinde ayarashe harmanzia za usalama mfano usijua fete ambao ka trésor public au urendeja ufanya magajala utojua uje uji venue ukemvenu urongwamba nansi fanya kada ulive shwati ulive udzile shintu au mshahara au ufanya hazi wa hirengo au mtu basi sisi tafsiri yako kwamba ya madirektori wani walo na zimba ndipofu rahana ya majumba ya daula ya nizile nyumba zilo kwamba mtu zirenga pia istojulo istodi istofanywa aketi ya kwelu mbavu kwa masasife nyumba na kauka mana vawantu no. Vantu wazini uzituwazo vantu waonehana wahifanyato walantu kasiju wa frema baule kwela hibi au ile akopo au asifanya haziza bavuniza heda tizo zava upia na zile uzitu wazitongo zini bema na valio mahakimu na wantu wake tide hiyo ni utanta uwa wajwezi kwenu na zintambo vanzini yote ntoko tosifanyo pia harma ishari na vavo nsambia wakomoro ba wakomoro kwezi na ka msahe nzile la weshidzani na mve wa minifuanyu watu urde wasi rijuwa tukamba wasi le rijuwa wekea wasi karisi berina waminifu ambazo ntongozo tosifanyo risifanyo kwezi mana komoro watu valio problem karisa miniana leo tijava misro atofanyo urde wavira katika mba no, lazimu kwenye na waminifu bazavira zo ziru somo rainda maulu wakati wa 78 au 90 au no, ilazimu msile buze yode ima na idaula ya hakini rita hao marhaba, so fanya suku rijeri hadisi fete en tant que président hadisi fete yi proje ya uraisini kensiri hadisifu tuurele zifeti ekonomi vanu utoshi na zitungozo pia uzi namwe be lisukia leo rivenze libura uparari hadisi mana pavi zitungo pia ratulenze regenyi mamana papi mana rijuwa mba mtuwa ni mwone sashonra lasumanu ushihose dehali
wawe katuo kutuzi participe ama kutuzo kwa kupata ta participe famille kinyume na kutuzi na kinyume kabisa na maana nsi yatu kesi lazimu ya kana kutuzi si yatu ile nsi wasi watu wa wamoja Adam Adini mtini tarehe ilazimu kwa wamoja wasi wengi na vale ukatu ile ziswazile ile ile uzuri wa ito mamzuana na ntomo zae mamkazija kasinazo mkazijana zae mamzuana kasinazo mwalana zae mkazijia wala kasinzuana tuku maore wa jao tongu nubio donc ile ile irongo lao de valeur ya nsi ya na i mpini ijirma yayo na wema wayo etc. Basta i hawa mwezi mga utuenda ngazija haru marejio tafauti inaka wende fumbuni au wende mitamihuli au zidrejio zo wa wema wa ntongo mba za tafauti na hiyo de wema wensi na relewa ni tonkwa mti mkutuzi wala tisomba ukutuzi wala tibubenze na na kila mtu ilo kamba wei nafikira za ukutuzi wa mrema wami mrema umrema surtout harma ukamba leo usenga song wasutonga hadi ya lazim leo wawe mzuan kia mgazija rongola au ngazija usigeneralize wangazija zoti hol kanjema kia mzuan rongola mzuan leo mzuan zoti hol kanjema hiyo kazi fanyiwa vale kula manadamana ui ma tunia iva defo ya hena kalite za hena wema wa etc. Donc kwa mti mkutu ta wawe kusina rancuni yo kamba zintongwaza la fanyo vani mesu wa jarongwama vali wangazitelo zifanyo hata ama hata azali wokasi na imonopoli ya wangazija hata d'ailleurs wami na imu wangali ya fetilizi lwa rungwa mandoni vani wangazija wengi waumre maazali rana wanzuwa ni wengi. Haruma kweli. Mana wangazijadu hando waka avenzezi hulka za shina mna za azali. Na vani, efektima risingi haruma hala atuira irongwa. Havale, wangazija pia waikana yezi tujuru ka problemu. Si kestyo ya mgazija, kestyo ya manadamu. Kestyo ya manadamu, sevre, vajiri bahati mbovu yomba. Azale aja kira handa fanya ndimu kravili tuwani ata ti tiye problem komo yedi imana arsa mwambi mba ipakti ni ya unité nationale rwambi mba kula mkaelewa ajeleze feta wata imuta amweleze mbe wasika wasimana raifanya de hutawa mba wantu wasije watampuwa inzi isuku azali yaka jatia i sistemu ya ndimu wakaharuma watu wakawa wenda tana taka Komoro rika humura kuwana na imbana mtsika tsende Komoro isuku ya ikudeta swafa kuifanya tsika Komoro rakuwana shidzani na kinyume na ukutuzi wakanzuani nazo le taka haruma aktifu haruma wasirika humura kuwana na zi ukutuzi Mtukufu hizi dakika mazazija lazima rute swala la mwisho wawe en tant que président i dossier ya Maori usifikiri jeje au tu hukumu jeje ewa marhaba yo ilo swala ku ilo swala ku swala lansi swala ikamba de nsano mwambi tu hawkwe wani tisifikiri ambara ikana yezi lazimu rihimer shemeleze Maore Komoro sinde hablo Maore yo Komoro yo risijua mashiso ashile kamutatso shugogora waende nasho kuhani vangina de wasinto horitza hawa haruma yi yesu alali ritsuwana tae idamu yatu itihe labda au tae maisha atu ya kome de Komoro ya almasiwa manne yani wasi do watu doo vasa mrongwa mgazija na mzuani na mwali mandakula nguwa siyasa be na Maore
Carso ngwa ba attention ba vale mpaka ike ba nationalité ya ujau de ubinadam almuizunga hence zi nationalité zindri nazo pia tsile hallo wa mtsine nationalité fo wawe unaula naula on s'en fout na nationalité ntongo de wasi de wanadam de kamba rijijou rijijou donc tsirongo antsuana taitoka ne shinderngili yani maora ende maora de hala endao Nzuanya jizu maora fanya tumoza endeza. Rishomba kwa kwa wana washimaore yuko kamba wau uvenza ukomori wau wau taiz nationalite wazipali. Wapre uhiro wa wanashimaore wau zafanya zinao. Tijivo kabisa na sala ewa daer wasimengo matumbo lisirema. Mtura zali. Ah komori maore jojo bintambo ikinda ifanya ni sao ambaye venza maora uvenza maora. Wami, aruma ye na rekana yezi. Kula mana maore, aliyo tayari. Atuvua je komori, nakava konkura afanye, nakata haja afatai hazi komori aje, nakadepite, nakata afanye politiki, akwele autini, tumbulia. D'ailleurs, isi asatu, wa maore vake, mtini, ministère chargé de l'affaire de Mayotte. Il y a quoi na wa maore ike maoro akato amedardala mwezi mnamre. Odem tafanya CSH maore tu. Pourquoi pas wasir si prévu va que ministre wa maore. Manash maore. Ake ministre Komor aivinga na drapo ya Komor na algar la hela service aenda maore weekend aenda hahe aone oui. Yor siro wa kwe awavia. Aba wasi raikana yezi. Risita, risi nome, aursi, va mana maore, ata hao, akena yezi, akena post, ake, amba zi wikenza, asizivita maore, asenda na idrapo ya komori ya ipepea. Zona nchongo, zahome karso hima raishe, meleza maore komori maoyo kaisina tafsi. Dayor, zi problem zini za, ai swala la maore lizima onu ya lizima kalazima ya karsina shuguli mtuangirekeza karsina shuguli na like lisike beritaha de wa komori wa ngiliane wele wafundi donk zabaki hoho ntongo za siasa za ukamba ula na nationality kasina yote aferi ya wala ikapa sijivuwa kabisa na swala lini wananyatu wa maore kula watafanya hazina wasi atujua. Atu mwoma. Aje, aje. Vani, tafadhali mwongoze, angalia ntobe. Wasi wasikasijua zorza hao. Wa maore ya tuna, nana basi vani wananyatu wa maore. Wasi wa ruwa propose ya timi. Rangwa katisa itikafe ya kaministri alabasi. Wantu wazimi hatu. Ba maore ni sita aje. Hai, epi, rije rongwemba. Wasi, haruma zifeti nasionalizatu. Urto evite maartisti wa shmaore. Waje komori na zingo mazao na zutongo zao. Wai, wantu wa sidale mbaledi wananyatu. Na wasi wantu watu biaswiri. Urto taha na karna relasyon na mfaransa na kakarisi na beri urto taha. Waende maore. Wafanyi wantu waende haruma zikiri zao. Zi mtini zao. Zi wafanyao zirumbu zao waende. Wafanyao zi majilisi zao waende. Zi zinurongula ntini zimbiu zao waende, etc. etc. Ringiliane bontu wadishe usamba unu wakamba wale wahule wasi wa komori wale wasi wa ma... No, no, na ringiliane wasi. Ndi ya mwezi mga wafanya anadamu wake. Suala na mwiso yutu kamba mesaji. Mesaji tindo hivele hao haruma ishiswasha maore. Tamuzilo kamba sirema maore. Tudula warohone. Ilo kamba isirkali ya komori. Tasku kaya hima ya laani istanwa za peuzi lo kamba sijiri maore wawe hatanki mwana mkomori mzuani unchini mesaji tindo beshe zio wa maore ilo kamba wastambi ha na deleka silo maore unchini lo beshe zio wa komoro wajipara wa shiswasha maore ilo kamba wa persekutewa na wananyao wa maore mba na mlawe kaspara mtukola mtukufu lo kwenye msikitifu libuavu. Msikitifu, mana wasi, zintongo zijiru maore, zizo,
zamauri sijiri harma imiji yatu nzo wani na ngazi jana mwani tongo do yoyo mana udu wajimazatu wa wanzu wani wa ngazi jawa mwali songo zo pia sijiri wa mta sijihade na kava wa biesuiri na kazi sijiri maore vana mawa wa maore vavo kartujwa iyo sawa sawa na ntungu wakati kafala jiri nzuwa na auma angazija tongo do uyo uyo raharma usikitifu na hulaumu isirikali ya azali amba uwa vingi siyasa ya ntambu luenda unayo tu bekasi imilia zitungu za kweli idelenkansi ilio maore yo ya kushangiza mana yo kaisi na ambade wa maruande walio maora ule wa bushu walio mabewa wa komoro kwela utambu kweli wawa angazija wanzuwani wa mwali na wa maore wajimaza tukato kali ya razi suku zintongo zinza kaha linza kaha maudziro vozuzi wanatsa mashababu wali wakobu kuloi mindu na hure mama masembia maumiyoju na mimbani ziri sikitisha swafi onamba no tihaki mana i maore de halo i maori markabu ya pua nangaida unansika isina mjini wazungu wasrongo wa zangina wafanya zangina wananyatua wao wa maore wasimani pile wana na ma wanwarulo makolo wahifanya ntongo zati selo bordel bavo wasi arma inivo yatu sisikitia bekarsona rina solution rina zatu fikira alironao na namnari watso endesa ntongo za Zamaure zina paraporo na wasi be rawatiti angu rawatiti na yule ikweli rawatiti mana rahirongo atsambla na mregeleza rabu maswa mararu ya ha be zi solution za bavu na wasi simia Mungu mba meso rai ka harma zintongo karsrongo ambar so hunguza idele kasibio maura sa be tsukana mahadisi ya hunda ya ufanya ntungu za mana beti dei babababa ini na unafiki amba ntua surungwa zangina vozuzi wazaliwa ntua hituyazi kwa saka samoro mana tsenye semfaransa amba asifanya zontu mba wasikartuwa jise na mnaye za huu aparansi za huenye samba wasirto ufanya ntungu za mradi wakumu watu zena rito zurungwa hawadhi lekartu za mara ifanya mipangu ya unafiki reshemeleza hule diskuru onu jau no yotide namna yatu masirto kaharmanzia za uvenufu mba wakomoru watu zeleo na aukaze zeli watu waelezazo wahisu kubali ristu india wala ukezi marahaba wangalizi watu kufuwa imogoze FM havani denrono maliza umpango watu umpango ilo kambarika moja na metri mshinra metri kwa msumushu wa wengi ni hanyo wai ahali ni kama ya rendre hadi opoza mana opoza wai inzwa ni mafia mana wengi ni wari wafanya politiki harumu ishtuwa shanzwani walala warua wai ni mtu ala wambio na ula wanke memba astaha iturnati ya 2020 iwaswili harumu ishtuwa shanzwani haba buru sena na ulishana na sirto irana harumu mpangu yangina kama isi mungu avenze na sirto nana ripara in suki yangina rimpare metri mshirari hadisi harumu wai programu presidentielia rihadisi tsantsawe rimtsise vone karson romvoti rinravoti na naika karson romvoti rimvutse mawe nyangule rayo wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa la fa'ikum mezimla tujandia msirvutse mawe demurvutse marhaba inshallah marhaba marhaba.